upendo jua kama anayekuponya kichaa ni muhimu sana kuliko mtu anayekufunga kamba. Jehovah Nisi, mimi nahitaji kuwa tu dakika moja katika maskani yako kuliko niikae miaka elfu pamoja na wanadamu. Jina gani tena nikuite ili niguse kiti chako cha enzi Yesu? Jina gani nakuita tena ili shida zangu ziguse kiti chako cha enzi? Maombi gani tena naomba nihakikishe kwamba wanisikia? Navyokujua kwa jina zako zote dadi, hakuna lile ulilopewa wewe kwa bure. Waye mulima gani tena napanda, japokuwa wewe ni mulima wangu wa kweli Yesu? Kesha ipi waniruhusu niende? Wowo wakesha wachunga jibu kwako, niko hapa nikuone. Yes, nikuone. Yes. Kama Bartimayo alitamani kuona. Oh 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 oh. Hey hey hey. Natazamia kiti, kiti cha enzi kinachoponya, kinachoinua maisha ni mwangu. Nikuone Yesu. Yes. Nauliza ni mbinu gani Esta lifanya ili umpe mfalme? Machozi gani analilia kwa maombi ili umpe Samuele? Nipige magoti wala nilale mavumbini, oh, ili tu nipate kukuona. Nipige magoti wala nilale mavumbini, oh, ili tu nipate kukuona. Yesu we. Choka na wanadamu wanaoleta tu kufariji lakini hawana suluhisho. Mimi nataka tu nikutane na msamaria mwema, huyu mwanaume atembee tu mikono wazi. Ujifundishe kwanza kwa kifo cha Lazaro, watu walikuwa wengi lakini hawakumupa jibu. Kilio chao walitaka mpaka zikwe haraka, lakini kufika kwa Yesu inaleta ufufuko. Minda kuliza kama uyu Sitefano. Sitefano salikuwa kama wewe na mimi, lakini akajazwa roho. Kumbuka mateso yake, akangalia juu akamona mokozi Yesu. Watu wakapiga mawe, watu wakasuluhisha yeye, lakini kumona Yesu ndiye mfariji wa kweli. Kwa unyumba wangu, kwa biashara yangu, ofisini mwangu, nikuone. Natazamia kiti, kiti cha enzi kinachoinua kwa nchi yetu, tukuone. Najua mwezi kunielewa wanadamu, huwa kwangu ni lugha ya kibubu mbele ya wale wanaojua kuongea. Niko hapa Bwana, nasubiri tu neno moja toka kwako. Hallelujah.